Israeli imekubali kutuma ujumbe kwenye duru mpya mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Hamas. Marekani, Misri na Qatar wametoa wito wa pamoja wa kuanzisha tena mazungumzo hayo wiki ijayo, ambayo yameanza kufanyika Cairo au Doha. Hamas bado haijajibu, huku kukiwa na hofu kuongezeka kwa mvutano wa kanda kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Ismail Ania nchini Iran. Wanadiplomasia wa kimataifa wamekuwa wakisisitiza haja ya haraka ya kusitisha mapigano ili kumaliza vita vya Gaza. Katika taarifa, Rais Biden, Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Amir wa Qatar wamesema hakuna muda wa kupoteza au kisingizio cha kuchelewesha zaidi, wakiongeza kuwa ni wakati wa kuachilia mateka, kuanzisha usitishaji mapigano na kutekeleza makubaliano haya. Katika dakika chache zilizopita, tumemsikia waziri wa ulinzi wa Israel akisema kuwa ni muhimu kufikia makubaliano ya kuachilia mateka wa Gaza haraka. Hivyo kuna maoni kutoka kwa waziri wa ulinzi wa Israel kuhusu habari hiyo. Mapema leo mwandishi wa BBC wa Mashariki ya Kati Yola Nel ameeleza jinsi mchakato huu utakavyofanyika. Amedai kuna uvumi mwingi kuhusu hili. Ismail Hania, ambaye aliuawa kwa shambulio la kigaidi huko Iran wiki iliyopita, alipokuwa akitembelea huko, alionekana kama mtu mwenye msimamo wa wastan na mwenye busara. Alikuwa akisimamia mazungumzo ya Hamas, lakini maafisa wa Hamas wamesema kuwa Khalid Mashal, afisa mwandamizi wa Hamas, ndiye alikuwa akiongoza timu ya mazungumzo katika mazungumzo haya ya moja kwa moja na Israel kupitia upatanishi, na kwamba bado yuko madarakani na anahusika na suala hili. Pia imeonekana kuwa Yahya Sinwar, kiongozi mkali wa Hamas, alikubaliana na misimamo yote ya awali ambayo Hamas ilisaini, ikiwemo bila shaka usitishaji wa muda wa mapigano uliosababisha kuachiliwa kwa mateka wengi wa Israel mwishoni mwa mwaka jana. Inaonekana kuwa Yahya Sinwar ndiye anayeongoza kwa sasa, na anahisiwa kuwa yuko kwenye baka chini ya ardhi huko Gaza, baada ya kuonekana kuongoza mashambulio mabaya ya Oktoba 7 dhidi ya Israel. Na kama tulivyotaja, kuna shinikizo la kimataifa la kufikia usitishaji wa mapigano. Je, kuna hamu gani ndani ya Israel ya kufuata njia hiyo? Israel ilikuwa na haraka sana kusema kuwa itatuma wapatanishi wake kurejea kwenye mazungumzo haya. Hakika kuna shinikizo kubwa la ndani, na familia za mateka ni mojawapo ya makundi makuu yaliyokuwa haraka kuunga mkono taarifa hii na kutoa ujumbe mzito kutoka kwa viongozi hawa watatu wa eneo hilo na rais wa Marekani Joe Biden, ambao wote wamekuwa wakiunga mkono juhudi za upatanishi. Inasemekana mwezi Julai uliopita, kabla ya msururu huu wa matukio ambao ulisababisha kuongezeka kwa mvutano katika kanda hii, kwamba walikuwa karibu kufikia makubaliano. Taarifa hii imeonyesha kuwa kuna pendekezo la upatanishi ili kushinda masuala mbalimbali yanayosalia katika pande zote mbili, ambalo linaweza kukubaliwa. Afisa mwandamizi wa utawala wa Marekani alikuwa akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba pande zote mbili zinahitaji kufanya maafikiano kwenye meza ya mazungumzo.